Mkutano wa chama cha Jubilee almaarufu timu huru mashinani ulitua Nakuru Magharibi mjini hapo jana. Jubilee, azimio. Asante sana. Chama chetu ni chama cha amani. Sawa sawa. Sisi tumekuja hapa kwanza kuwaletea salamu za mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mmekubali? Mmekubali salamu zake? Pili, nikuja kuambia ya kwamba chama chetu hakikuwa kimekufa kama vile watu wengine wanasema. Sawa sawa. Sisi tunajua kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna. Siasa na sifa teletele ziligubika mkutano huo, huku chama tawala cha Jubilee kikipigiwa upatu na viongozi wake kwa kazi nzuri inayoonekana. Tunashukuru ile kazi mheshimiwa Samuel Otara Arama amefanya. Na amefanya akiwa chama cha Jubilee wakiwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Tunashukuru. Ni kuonyesha ile hekima na uongozi mheshimiwa Arama amefanya. Na hata alama hii nyingine ni kwambie, mambo yamefanyika, watu wengi wamehama hata na Kutownist, wameenda wapi? Wameenda kutafuta pasari na Kutown West, kwa sababu Arama ni kiongozi mzuri. Thank you. Nataka kuambia nyinyi kutokea leo, nyinyi ndio ambassador wa Jubilee. Na nyinyi ndio mnashikilia Uhuru Muigai Kenyatta. Mnashikilia pamoja na baba wa taifa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka wiki ijayo nisikie Nakuru West inalia Jubilee peke yake. Mbunge wa Nakuru Magharibi mjini mheshimiwa Samuel Arama anawasuta viongozi wa Nakuru waliotoroka chama cha Jubilee na kueleza kuheshimu kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta. Wewe unataka kuambia kupitia mimi kura. Mtu amekuwa adui. Amejifunza nini kutoka hapa na kumwambia kitu. Wao wameleta mtu amesema na kumwambia hapo. Ameleta mtu ambaye amsaidia kitu. Ndio na mtu kama bali kwa sahihi. Umesahau maneno yake. Sasa wajumbe wenu wanakuta wakiongozwa na seneta. Ile mchagua na chama ya Jubilee alikuwa anataka kusema Uhuru Kenyatta. Sasa akiwako baada ile wanamshukuru Kenyatta kuanzia asubuhi mpaka sasa jioni. Arama haidha anakumbusha jamii ya Mlima Kenya kutii kile kiongozi wao anawaambia. Arama, mimi ni Kisii. Wewe ni Kisii. Mimi peke yangu ndio nimesimama na Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi ni wana hata Wakikuyu. Ati ndio njia nataka na mwenda. Hiyo mnafanya heshima kweli? Nini Wakikuyu mnafanya heshima? Ati mtu atoke Kisii akuje kuambia sasa mpaka maneno ya Uhuru Kenyatta na nyinyi mkubwa mnaambia kwenda kwenda kumwambia kidogo. Mimi nasema shema odiyo. Shema odiyo, shema shema onasi. Shema onasi. So, mbibadilika lakini ni watu wazuri. Naibu wa Rais William Ruto na wandani wake pia hawakusazwa. Na ukiangalia wale ambao walikuwa wanapiga goli pale kitabu wakiwa peke yao mwaka uliopita 2021, nakumbuka wakubwa wao walikuwa wamesema ya kwamba yeye haogopi hata IEBC wakitaka kuleta Uhuru Odinga asimamie kama chairman wa IEBC, hawashtuki, wako na watu na wako na kuku. Unakumbuka hiyo? Unakumbuka? Sasa hivi tumeenda kushtakiwa kule ati ya kwamba sasa ati sasa wanataka atutumilie, nataka kuiba. Lakini mwaka uliopita kwa sababu walikuwa peke yao, kila mtu alikuwa anasema ya kwamba ni hiyo. Sasa bila imepinduka. Sasa bila iko na watu wengine wameingia katika uwanja. Sasa kimeumana. Sasa wameenda kukushtaki kule sasa. Kwa upande mwingine, chama mpya cha gavana wa Nakuru Lee Nyanjui haikuachwa nyuma kwa kusemekana ni chama cha kibinafsi na ina sura ya Nakuru. Lakini huwezi kuleta jambo sasa ni watu wa Nakuru County. Alafu huko mpaka kabla yako kutoka juu mpaka chini hata sisi ukute kwa hiyo kabila mengine ni watu wa ofisi yako. Ili atuweze kufanya.
Mgombea kiti cha ugavana Nakuru Daktari Stanley Karanja hakusita pia kujipigia debe katika mtano huu, akiwaeleza wananchi kwamba yeye ndiyo mkombozi wa Nakuru atakapochaguliwa. Ukikuja Nakuru watu pesa hakuna mkono. Nakuru ukiangalia hata sura za watu pesa hakuna wapi? Hiyo ni kazi ya gavana. To make sure pesa zetu milioni 15 zimecheza ndani ya Nakuru. Mimi ni daktari wa biashara, daktari wa uongozi. Mimi ndimi dawa ya shida kama hizo. Kwa nini watu milioni 15 zinakuja kila mwaka lakini hamzioni na macho? Hayo ndio mambo nitakaofanya. Tutasaidiana mtuchagulie wabunge wa Jubilee. Ndio tukikaa pamoja tunasikizana. Ukihesabu wabunge wote 11 huwa wanapata a total of around 1.5 billion kila mwaka. Ukiongeza na 15 billion na 16.5 billion. Ni mambo mengi tunazofanyia watu jamaa. Mambo ya pesa kwa kuku yako, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya viwanda, na viwanda ndio zitafanya watu wetu wapate kazi. Manoti TV, kituo cha ukweli na haki kutoka Nakuru. Tunakusii mtazamaji wetu, uonyeshe mapenzi yako kwetu kwa kusubscribe kwa chaneli yetu.